be seeking these services. We welcome them. Na wanafunzi wasiokuwa na uwezo wa kuzungumza na kusikia katika shule ya upili ya Akoret katika eneo bunge la Teso Kusini kwenye kaunti ya Busia walipata fursa kupata hamasa kuhusiana na maswala ya hedhi kutoka kwa wataalamu wa afya kwa lengo la kutupilia mbali uoga unaotokea wakati wanafunzi wa kike wanapojipata kwenye hali hiyo. Kulingana na mwalimu anayesimamia maswala ya ushauri katika shule hiyo, Margaret Okoth, mpango huo ulinuia kuwapa ufahamu wanafunzi kuhusiana na maswala ya hedhi na jinsi ya kutumia vitambaa vya sodo wanapokumbana na hali hiyo, huku wanafunzi wa vulana nao wakihusishwa pia kwenye mafunzo hayo ili kupata ufahamu wa swala hilo. Thank you very much, Dada. We are intending to include boys in the stigma demystification of menstrual hygiene, and educating them that despite the fact that it's associated with girl child, they can also make the pain of the process less painful for our girls. Information is also encouraged to be cascaded down to their homes and communities, so that the male change the perspective about menstruation, being in a position to talk it openly, allay the stigma, especially that is in the community. Some people will tell you that, oh, because you're in your menstruation, you're not supposed to go this way, not supposed to touch this and that. And those menstruation make us to calm down and be afraid to talk or speak. Now our teachers have come up with a Tuseme club, which will help us to voice and to speak out what we feel and what we are going through. Baadhi ya mashirika